kana mimi nione hizo namba zenyu za simu, nione nani anakufa leo, nione nani anakufa kesho, nione hizo. Sasa mimi nilipoenda Bwana akaniambia hapana, kwanza aliniambia nilipo, akaniambia angalia hiyo kazi. Nilipoangalia hivi, haya, akaniambia hiyo kazi, na akaenda nikapewa John 5:19. Hiyo tu ndio nimewapea siku tatu. John 5:19 inasema Baba atamuonesha mwanae vile anafanya, na mwana atafanya vile ameona baba yake akifanya. Sasa huyo mmoja aliponiambia angalia hiyo kazi, nilipoangalia tu yeye aenda. Kwa hivyo sikujibiwa zaidi ya hapo. Inamaanisha hiyo kazi, kama mtaniamini basi mniamini kwa sababu ya hiyo kazi. Basi mimi nikaondoka. Sasa tukamaliza maombi vizuri, tumekuja jana Kitengela. I have never seen what I saw this week. Na jamani, muamke tu. Sijui kama watu wa benki wamekuja. Kuna watu wa benki nilikuwa nimeambia nitawafungulia account watu 100. Benki iliniambia walipatikana watu 30. Watu 30, ati wengine hawana KRA, hawana sijui kitambulisho. Sasa jana tukaagree nao wakuje. Sasa hiyo ndio ya mwisho, sababu walikwambia uende utafute KRA na hiyo wameshachukua majina. Sasa wanataka wamalize ni wape laki yao ufugue akaunti yako. Nikufundishe vile nilifanya 1964. Nilikuwa na save tuhera na dururu na sumuni na kingotole na shiriki kwa kamukebe. Ninaiona hiyo kamukebe ya koko. Na unisikilize tu, if you can't save, kama huwezi kusave, we ni mtu bure. Kama hauwezi kusave, no matter how much unapata, no matter unapata 1,000, kama una mfuko wa kusave. Kusave ni roho. Ndio maana yake unaona Mungu ni saver. Tumekula kuku hatukumaliza, tumekula ng'ombe hatukumaliza, ni saver. Hii maji tunakunywa, tunakojua, inaenda kwa mchanga, inaenda mtoni, inaenda juu kwa anga, inakuja tena. God is a saver. Na ndio naona tumefikia hapo. Hata kama watu wanakufa, namba ya kukufa na ile inabaki, tunaenda tukiongezeka hata kama wanakufa, because is a saver. Neno lake ni kwamba alimwambia Adamu mwende muzae mujaze nchi. Kwa hiyo hata kama kuna kifo, kuna kuzeeka, lazima tutaenda twende tujaze nchi. Dunia akuje sasa aone kama atatupatia ingine ama tutaenda biguni. Kwa hivyo kama wewe una saver, you are nothing. Lakini sasa nimekuja nikuletee roho. Watu wa benki wako hapo, upeleke ID yako. Nilisema nitakulipia 1,000. Agani kupe hiyo roho. Nyumba hizi mnaona hizi kubwa kina Times Tower, zina mawe ingine inaitwa foundation. Foundation ni jiwe lile limetolewa kule kwa kware bila kuchongwa. Inakuja inachimbiwa hapo, inawekwa hapo. Ile chuma imetoka nayo Times Tower ni chuma kubwa, kutoka chini inakuja na hiyo mawe mpaka hapa juu. Sasa inaenda na mawe hii ya kuchongwa mpaka juu. Kwa hivyo kukinyesha, ile mawe haitasikia maji. Lakini ukijenga na mawe ya kuchongwa foundation, kukinyesha hiyo mawe inaloa, sababu ilichongwa ikasukasukwa. Ukitaka kujua how strong you are, agalia foundation yako. Ukitaka kujua kama uko na Mungu, ukitaka kujua ile roho uko nayo, agalia outcome. Agalia outcome, result ya maneno yako, result ya mbegu yako,
ile begu ulipanda ilikuja nini? Sababu kama utakuwa ndani umejichanganya, hiyo begu itazaa mchanganyo. Kama ndani wewe mwenyewe ni mchanganyo, hiyo begu yako itazaa vitu vimechanganyika. Lakini kama begu ni pure, mazao ya hiyo begu itakuwa pure. That can tell you how strong you are. Vita vyetu si vya damu na nyama. Tunapigana na maroho zile ziko ndani ya waziri na zile tuko nayo. Semeni kweda kabisa. Mwambie kweda wewe kabisa. Na usiangalie nyuma. Mpe Yesu makofi because of that. Salimia mtu mwambie usinizoe wewe. Mwambie mimi ni kisirani. Mwambie ukitaka baraka nitakubariki. Ukitaka kisirani nitakuonyesha. Oh yes. Kwa nini tumekuwa na changamoto nyingi sana? Kwa sababu kwa nini Mungu hakuji kwako hata wakati unamtaka kwa vita? Kwa sababu you don't know where you are. Fellowship yako na Mungu, hiyo tu ndio kitu ambacho mumekosa kuwa nacho. Na kuna ujumbe na kuna mahubiri. Mahubiri ni Marko 5, Luka 2, hiyo nini mstari wa 7 wa 8. Na kuna message. Mahubiri ni mafundisho ya kufundisha watu namna hiyo ya Biblia, whatever. Musikule hii, musifanye hii, musifanye hii. Hiyo ni mafundisho na mahubiri. Lakini kuna ujumbe. Ujumbe ambao kuhani anautoa hapa. Akisha utoa, anauleta. Yesu akafungua, akasoma, akasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenituma kuleta habari njema. Akasema hii imetimia leo. Kwa hivyo kuhani anaweza akaenda hapa. Hii message nakupatia hakuna mahali mimi nimesoma. Nimesikia tu eda kitabu fulani, soma hapo. Vitabu tatu mimi sikusoma. Sikutoa kwa akili yangu. Nimesikia tu eda hiyo kitabu, soma hapo kuanzia 5. Eda hapo nikaandika. Na sasa kuna ile message ambayo nimepewa. Nime withdraw kwa laumu, kwa sababu hata nikalaumu, hata ukalaumu buzi, ate wewe buzi kwa nini haukui kodoo? Sasa hii buzi itafanya nini? Kwa hivyo hata nikakulaumu, kwa hata nikakupigia kegere usiku, some of the things ni wewe mwenyewe uamue. Niliona jana nikipita hapo Jerusalem, tutoto twa kodoo na twa buzi wanacheza pamoja na wanaetu dogo tu. Nikaona wanacheza na wanaenda pamoja na ni watoto. I think wako na sijui mwezi gapi. Nikaona hasa nikatoka kujua huyu kakodona hawa. Kwa nini huyu akitoka watu wanatoka? Sasa ndio nimesikia ni kwa sababu yule wanataka fellowship yao wawili. Tumoja na kodoo, tumoja kamoja kalikuwa buzi. Kodoo tulikuwa tuine. Busi kalikuwa kamoja matuwili. Sasa nikaona wanaenda, wanacheza hivi, wanaenda. Sasa ni kwa sababu nikasikia ni amependa na amejua hao. Maana haikuenda kwa kuku, haikuenda kwa bata, imeenda kwa hizi kodoo sababu they are familiar. Sasa ni kumaanisha wewe naye unaweza ukachagua. Roho zina A na B. Kuna roho ya A, kuna roho ya B. Wale wa B akienda na A hata ridhika, sababu language na attitude ya A ni tofauti. Yule wa A akienda kwa B hata sikia comfortable, kwa sababu resort
haikuji vizuri vile anataka. Sisi wahubiri tuko na mahubiri different.